Tunaendelea na somo letu, na somo lililopita tumesoma namna gani unaweza kuchukua data kutoka kwa user na ukaongezungumza naye. Ima ukamuuliza, kumwambia habari yako, ukamkaribisha au ukafanya unachokihitaji. Tutengeneza program inaitwa My App ambayo ilikuwa ina uwezo kufanyaje wa kuuliza mtu anaitwa nani na akijibu anakaribishwa. Jina lako nikimwambia NK atanikaribisha, karibu NK au Mr. NK. Leo njoo tusome kupiga mahesabu. Somo la leo ni kupiga mahesabu. Tunapigaje mahesabu? Yaani leo tutaangalia tunapigaje mahesabu katika programu hii au katika lugha C. Bila shaka tutatumia variable. Ila maana yake leo tutatumia variable ya pili ambayo ni integer, yani namba. Na tulisema variable ya tatu ni float, yani namba lakini na nukta katikati, dot. Okay. Tutaongeza aina nyingine ya nne ya data inaitwa long. Long ni nini? Long ni namba lakini ni nyingi, ndefu. Kwa mfano namba ya simu, unataka kuandika namba ya simu utatumia kitu kinaitwa long. Au unataka kuandika mahesabu ya mabilioni ya mapesa utatumia long. Njoo leo tutumie mahesabu haya, tufanye mahesabu. Okay, tuanze tu kuprint namba za kawaida. Mimi nitakwambia kwa mfano tumesema integer kifupi chake ni int. Kwa nitaandika int ndio nini maana yake, naelezea aina ya variable nitakuja kuiandika hapo. Nitaambia x sawa sawa kwa mfano labda 70. Usisahau semicolon. Na ya pili ni int y sawa sawa labda 30. Maana hapa tuna ngapi? Tuna 100, si ndio? Nimefunga. Mwisho nitakuja nifanye printing. Nataka ni print hizo namba tu zitoke hivyo zilivyo. Kwa nitamwambia print f nini? Nitamwambia print f x, yani namba ya mwanzo. Tumesema ili uprint utoe ujumbe unatakiwa kwanza variable yako iwe nje ya alama za kunukuu, lakini pili ni kwamba ndani ya alama za kunukuu unatakiwa uiambie program kuwa mbele yako kuna variable inakuja ili isishangae. Kwa kuiambia hivyo tumesema utabonyeza, utaandika alama asilimia kisha utataja aina ya variable inayokuja. Baada hapo utaandika kifupi cha aina ya variable inayokuja, ambapo kwa hapa ni namba ambayo ni integer inaanza na I, ni herufi ya mwanzo tunatumia, kwa utaandika I. Utamwambia I kisha nitakuja hapa nitaweka koma, lazima uweke koma kutofautisha kati ya kifungu na kifungu katika programming. Kwa nitakuja hapa nitaandika variable au kifupi variable inakuja baada ya koma. Ukiweka kabla ya koma au bila ya koma jibu itakuletea error. Kwa hapa nitamwambia nini? Nitamwambia bwana niandikie x. Nimeandika x. Kama unataka kuprint zote mbili maana yake utaandika x, utaongeza tena hapa nyingine kwa sababu umemwambia kuna variable moja inakuja. Ili umwambie kuna ya pili utabidi uweke tena alama nyingine ya nini? Ya variable. Kwa nini? Kwa sababu hapa tuna namba mbili, kuna variable mbili x na y. Kwa hiyo nije hapa nimwekee variable. Nikikuuliza swali la haraka haraka kama chemsha bongo, je, niandike y moja kwa moja hapa sasa hivi? Una sekunde kadhaa kujibu. Bila shaka ifai kwa sababu tumesema kutofautisha kati ya variable. Unapokuja kuandika variable lazima uweke koma kwanza. Kwa nitaandika koma kisha nitaweka alama ya au variable yangu. Usisahau kuweka semicolon, usije ukalialia kwa kumbe umesahau kitu kidogo. Okay. Isave kazi yako, njoo hapa mwambie make. Leo tutachukua command mpya. Ni kwamba kama kuna command ulikuwa umeitekeleza huko nyuma unataka kuitumia tena, bonyeza kitufe cha juu. Bonyeza mshale wa kuelekea juu katika keyboard yako. Bonyeza up arrow au mshale wa kuelekea juu. Kwa mimi nitabonyeza hapo, utakuta command imekuja hii ya mwisho kuitumia. Unataka kwenda nyingine bonyeza tena mshale huo. Ataniambia clear. Ukitaka kwenda nyingine bonyeza mshale huo. Tena nyingine bonyeza mshale huo. Mimi nimefika kwenye nini? Kwenye make. Nataka nitumie make kutengeneza program. Hapa command ya make inafanya kazi madamu hatutumii nini? Hatutumii CS50 kwa sababu hii sio command ya CS50. Ukiwa unatumia command ya CS50 utatumia CC. Kama command ya kawaida utatumia make. Kwa nitamwambia make nk, nitabonyeza enter. Atanitengenezea nk.exe hapa. Hii maana exe kasha overwrite, nikiplay utaikuta ina data zingine ambazo ni hizi tulizoziweka hapa. Nitamwambia kutokea hapa au iplay au irun program inaitwa nk.exe.
Kwa maana hata hii inaweza kuirun bila hata kuandika. Nitamwambia enter. Utakuta kanaandikia ngapi? 70 30. Umeona? 70 30. Swali la kizushi. Mimi nataka hizi namba ziprintiwe chini lakini ujumbe wa kuprint uwe ni mmoja. Tunaweza tuwezi? Sinakuuliza wewe. Of course utapata changamoto lakini jaribu huko. Hivyo ndio unaelewa programming. Lazima ujiulize maswali mwenyewe ujaribu kuyatengeneza, kuyatekeleza. Sio lazima mpaka mwalimu akwambie. Hapo ndio unaicontrol program. Umenipata? Okay, tuendelee. Hiyo ya mwanzo. Ya pili ni nini? Hii ilikuwa ni ya kawaida tu, tulikuwa tumeonesha tu namba. Njoo sasa tutengeneze nyingine. Nyingine ni nini? Nyingine nataka tutengeneze sio ya kuonesha namba, nataka tupige mahesabu ya jumlisha na toa. Mahesabu yako ya jumlisha na toa yatacheza hapa. Hapa kwenye mstari wa mwisho hapa kwenye print if hapa ndipo ambapo patacheza mahesabu yako. Kivipi? Mimi nitafuta ili tuanze kuandika upya ili nisije kukuacha. Kivipi? Nataka niandike mahesabu, nifanye 7 jumlisha 30. Nitafanyaje? Nitamwambia print if kisha nitaandika tena mabano kama kawaida. Nitamwambia bana mbele yako kuna variable inakuja, tena hiyo variable nini? Ni namba, integer. Nimeandika I. Umenipata? Nataka nifanye mahesabu. Hapa kuna variable mbili. Take care. Unapopiga mahesabu ya jumlisha au ya toa au ya nini au ya mara, unatakiwa utumie, kwa vile mahesabu yatatolewa kwenye namba moja, hapa inahesabika namba inayokuja hata kama zitakuwa ni mbili inahesabika ni moja. Kwa hapa hutomwambia kuna variable nyingine. Yaani hutoandika tena hapa alama ya asilimia I. Kwa nini? Kwa sababu jibu itakuja kwenye namba moja. Kwa hiyo inahesabika namba nini? Ni moja tu. Umenipata? Okay. Njoo hapa tuandike hizo namba zetu ambazo tunazijumlisha. Tunajumlisha x nini? Plus y. Basi, weka alama, weka semicolon usisahau. Save. Ukija hapo ukaiplay program. Ukaiplay tena ukaambia ukairun, itakwambia sawa sawa 100. Umeona? Sawa sawa ngapi? 100. Tumemaliza hiyo. Hiyo haina mwanzo kupiga mahesabu, tumemaliza. Kuna nyingine? Kuna nyingine inawezekana kaja hapo ukafanya hivi. Ukaandika hivi. Nataka nipige mahesabu ya kufanyaje? Ya kujumlisha. Ninaweza nikamwambia hapa result, naandika kifupi tu. Res. Hii ni int, maana yake ni integer. Res sawa sawa x jumlisha y. Kuweka semicolon, funga. Kwa hapa nikija kuprint nitaprint tu hii res. Tamwambia ni printie res. Yaani hii integer yangu ya mwisho, variable yangu ya mwisho ya namba. Nikija hapa nikamwambia print make print, ataniambia ni 100. Umeona? Okay, maelezo muhimu. Nitumie njia hii, nitumie njia ya mwanzo. Zote unaruhusiwa, lakini katika programming mistari yako kila inapozidi kuwa michache ndio kila programu yako inapokuwa bora zaidi. Kwa hiyo hakikisha mistari unaipunguza iwe michache. Kwa hiyo mahesabu mazuri ni yale ambayo tulichukua ya mwisho ya kujumlisha, kwa sababu hapa sasa hivi tuna mistari mingapi? Tuna mistari 1 2 3 4. Mtu akija asielewa atasema huu program imekodi kibao, kumbe umerudia amekodi bila sababu ya msingi. Mtu asiku kutamtisha, hata kama akitaka kusoma programming ataona mambo yenyewe kama ndo haya, sio ni kalime tu. Okay. Kwa hapo utafanyaje? Utaandika, utafanya hivi. Utatumia ule usulubu wa mwanzo kuwa x jumlisha y. Upo Okay, tuende kitu kingine. Kama utataka uongeze namba ndani ya namba, utafanya kama ifuatavyo. Ndio nini? Yaani kwa mfano mimi hapa ni 70. Nataka nifanye hivi, 70 jumlisha 1. Huyu bwana au jibu lake mpe 70 jumlisha 1. Nitatoa hii nyingine ili isije kukuchanganya. Toa hii, tutumie namba 70. Mimi hapa sasa hivi na namba 70. Nataka nimwambie hivi, 70 ongezea na namba 1. Yaani nataka niongezee namba katika hii. Namba 1 2 3 4 10 kama unavyotaka mwenyewe. Yaani jibu liwe zaidi ya 70. Kwa hapa nitakuja nitamwambia kama kawaida x, kuna variable mbele moja. Nitamwambia hivi, hii nini? Hii ni x, si ndio? Nitafuta hii ina kazi sasa hivi. Nitamwambia hivi, jibu liwe 1 jumlisha x. Ndio nini? Maana yake hapa ataongeza namba 1 ndani ya variable ya x kisha atatoa majibu yote, jumla itakuwa ngapi? Njoo tuangalie. Mimi nitaambia print
Angalia kwa makini kwenye kodi zako. Mimi hapa nimeandika 1 sawa sawa x. No. 1 jumlisha, nakusudia jumlisha. 1 jumlisha x, maana yake 1 ikusanye au iongezee na nini? Tafuta hizi hapa data hizi takataka zote hapa, maneno yalozidi. Okay, nitamwambia ni play make, nitamwambia play au run. Atanambia 71, umeona? Kwa nini? Kwa sababu kaniongezea namba 1 ndani ya nini? Ndani ya x. Unaweza kuongeza unachotaka, iwe namba 1, namba 2, namba 5, namba 10, namba yote. Yaani namwambia bwana ajibu niongezee 10 ndani ya jibu. Kwa hiyo itakuwa ngapi hapo? Itakuwa 80. Usisahau kusave. Njoo hapa play make play, itakuwa 80, umeona? Imekuwa 80. Okay, nini kingine? Kuna njia nyingine? Kama unataka kutoa utabonyeza, utaandika tu hapa alama ya kutoa. Maana yake ndani ya hiyo 70 toa 10. Itakuwa ngapi hapo? Haraka. Hesabu ya chekechea, maana yake itakuwa 60. Taambia okay. Nikija nikamwambia play, ataniambia ngapi? Kuna 60 minus. Umenipata? Kama utaki mstari wa minus, kuna njia nyingine ya kupiga hesabu. Kivipi? Badala ya kuandika toa au jumlisha afikisha namba, andika jumlisha maana yake hivi, niongezee namba 1 ndani. Kwa sasa hivi ukisave hapa itakuja ngapi? Itakuja 71. Nitaandika hapa, nitaplay kama kawaida. Nitaplay tena, nitarun. Ataniambia ngapi? 71. Lakini pia unaweza kufanya minus. Maana yake nini? Nitolee namba 1 katika hiyo 70. Kwa hiyo itakuwa ngapi? Itakuwa 69. Tambia make 69, umeona? Tumemaliza. Kuna njia nyingine ya uandishi, unaweza kuandika data hizi hapa juu. Kivipi? Unaweza kaambia hivi, badala ya kuja kuziprintia kuziongezea hapa, unaweza kuziongezea juu huko. Kama katika jumlisha tuliona unaweza kuongeza huku, pia katika kuongezea unaweza kuongezea. Kivipi? Unaweza kumwambia hivi, andika variable yako hapa, hamna haja kuielezea kwa sababu ukielezea itakuwa ni variable mpya. Unamwambia hivi, hiyo variable hiyo ya juu hiyo niongezee ndani yake, niongezee sawa sawa. Ongeza baada hapa, andika namba unataka iongezwe ni ngapi. Mimi nimeandika hiyo variable, nimeandika variable husika, nikamwambia jumlisha sawa sawa, kisha andika namba unayotaka, labda 5. Take care usiweke space kati ya jumlisha na hivi. Ukiweka space atakuletea error, usiweke space, weka hivi. Ndio nini maana yake hivi? Niongezee namba 5 ndani ya 70. Bila shaka utafunga na semicolon kama kawaida. Kwa nitakuja hapa nitamwambia bwana niprintie nini hapa? Niprintie x. Imetosha. Niprintie x peke yake kwa sababu hii x ndio ambayo tumeiongezea namba 5 ndani. Kwa sasa hivi nikija nikamwambia save, nikamwambia ni play, nikaiplay program, nikamwambia run, utakuta imeandika ngapi? 75. Na hivyo una uwezo wa kutoa na kufanya unachokihitaji. Mwingine ananiambia nataka nitumie ile jumlisha, nafanyaje? Ili utumie jumlisha itakuwa hivi. Ili kutumia jumlisha utatoa hizi namba za sawa sawa, utaandika tu jumlisha. Save. Play, mwambie run. Mwambie tena .x, atakwambia 70 ngapi? 71. Kwa maana unaweza kufanya toa. Of course usisahau nani yako iko hapo. Okay. Swali tuuliza mwanzo. Unaweza kulifanya? Hebu njoo tujaribu. Take care. Hapa unaweza kupiga hesabu yote hapa. Kama mwingine anaweza kanatoa macho tu. Unaweza kufanya jumlisha, unaweza kufanya gawanya, unaweza kufanya toa, hesabu zote. Kwa hapa mimi nifanya ngapi? Maana utatumia print screen kufanya hesabu yako. Usitumie vitu vingine. Tumia print screen. Na print screen 4. Maana yake nataka nipige hesabu ya kufanyaje? Ya 4. Nitamwambia hivi int ya pili, alafu tuje tuangalie ile tuliongelea mwanzo. X, nimwambia x, nimwambia hivi x jumlisha y. Tumesema hapa tuweki namba tutomwambia kuna variable mbili kwa sababu variable itakuwa ni jibu, kwa maana ni moja tu. Kwa hata print jibu. Na hapo unaweza kufanya nini? Unaweza kufanya acha tuchukue hii kwa sababu muda usiende sana. Okay. Hapa jumlisha, hapa unaweza kuweka toa. Kuangalia namba gani kubwa na namba gani ndogo. Okay. Hapa nitaambia toa. Hapa nitaambia gawanya. Hapa nitaambia mara. Mara ni hiyo nyota. Hata niprintie hizo kazi hizo zote chini hapo. Umeona? Okay, usisahau kupiga space ndio nini? Hata tu play, nitaambia pap
Angalia kakutengenezea namba hizo, lakini angalia zilivyokuja. Kama namba ya simu bwana. Sasa hapo ndo umepiga hesabu, mtu ndo kaja ndo mteja na kuonesha hesabu yako hapa. Atakuwa naomba na simuelewi huyu. Sasa hapo umeandika nini? Okay, kwa nataka upige space ili uoneshe kwa hesabu yako sawa. Kivipi? Tumesema utaandika // na n kutengeneza enter, yani kupiga paragraph. Paragraph ndio nini? Hujasoma hata word. Paragraph maana yake ni kushuka chini mstari. Katika somo la word of course. Okay, kwa unatengeneza paragraph yani sentence mpya kupitia / na n. Hii ya mwisho kuna ulazima chemsha bongo. Sio lazima sababu si mstari wa mwisho kwa sababu umeshashusha hapo chini. Sasa unataka kushusha uende wapi? Wakati hapo ndo mwisho wa hesabu. Okay, njoo hapa tuangalie tupige tumwambie tena print hivi sasa. Uone tofauti kati ya mwanzo na ya pili. Make run. Angalia. Angalia utaniambia nikikuuliza swali la haraka kwa nini hapa imekuja 101? Kizunguzungu eti. Kwa sababu umeweka x ongezea namba 1. Kwa toa hii mstari utoe. Save. Njoo tuplay tena. Nita clear yote hii tuanze tuone hesabu ya juu. Nitaambia run. Nitaambia play. Ngapi? Kuna 142 na 2100. Hesabu za mara hizo. 70 mara ngapi? 30 au 30 mara ngapi? 70. Nimaliza hesabu. Okay. Somo limeisha. Kama una haraka weka pembeni. Kama una haraka ndio tucheze. Yaani tunaongezea, tucheze bali tunaongezea ufahamu kuicontrol program. Je, nina uwezo wa kuprint namba hizi mbili hizi. Umeona hizi namba hizi. Mimi sitaki hivi, nataka sitaki aniwekee hii. Nataka aniwekee mfumo wa kawaida. Nitamwambia alama ya dola tena. Hapa nitaandika unaweza kuweka d pia yote ni moja. Hata niweke i mwingine sasa kaniambia kwa sababu kumeweka mbili lazima kubadilisha herufi kwa sababu mwalimu alibadilisha herufi. No, sio lazima. Okay, mimi nimeweka hapo hivyo. Hii paragraph hapa sio muhimu. Njoo hapa niandike nitaandika hapa x nitaweka koma kisha nitamwambia niprintie na y. Nikimwambia print hivi sasa, nikimwambia bwana print play kaeka 70 30. Nataka hii 70 na 30 ishuke chini lakini mstari hapa uwe mmoja tu. Inawezekana? Je, tujaribu. Hapo ukiweka n of course hamna kinachoendelea. Ni sasa tu pen umeshusha chini. Yaani hapa sasa ukiweka n hamna kinachoendelea. Ni sasa na nini? Pen umeshusha chini. Umeona? Hamna kinachoendelea. Kwa maana kufanya nini? Okay, tutajaribu kitu. Mimi nitafanya hivi, nitaweka alama nyingine hapa kunukuu. Alafu nitaweka mstari huu, nitaweka n. Alafu hapa hii ni kikoma. Okay, nitaweka na hapa mstari mwingine wa kunukuu. Njoo tuangalie anasemaje. Alafu nitaweka n. Njoo tuangalie anatoa vipi. Okay? Oh, hairuhusiwi. Okay, toa hii. Toa weka moja. Kwa nini usiweke peke yake? Kwa nini lazima uweke koma? Koma nini? Toe koma kabisa. Weka hivi. Kiweka koma. Sasa hapa koma utaweka wapi? Na ukiweka koma lazima ushereheshe kwa kifupi iwezekane. Toa koma kabisa, acha hivi, weke hivi tuangalie inakuja nini. Wow, imekubali. Ile kubali ni hii tu. Kwa ukiandika hivyo unaruhusiwa kufanyaje? Mstari mmoja lakini mistari imeshuka nini? Imeshuka chini. Tumesema taki uwe robot, unatakiwa uelewe hii program inafanya kazi vipi ili uicontrol. Hii ni NK. Tunataka wewe uwe more than a professional.